Tutajitawara sasa. Sasa tutajitawara kwa sababu 70% are non-share holders. Tutaunda serikali yetu, tutengeneze kitambulisho chetu na tuchukue kodi yetu, sindio? Kwa hivyo wajitayarishe, hiyo isipofunguliwa, baba, upende usipende, tutaunda serikali yako, sindio hivyo? Sindio hivyo? Hapo hiyo ndiyo direction. Kwa hivyo hiyo mchezo, sawa, hiyo mchezo wanacheza itaunda Kenya mpya hapa, ili tuache na Kenya Limited, tuunde Republic of Kenya, sindio hivyo? Nikimaliza kule Mount Kenya, wipo ni kutukana huyu mzee. Kazi ya Gachagua ni kuunganisha MPs, kila weekend wanatukana baba. Mtu aende atukane baba yake ama babu yake. Waliuliza huyu ni nani? Gachagua alisema hajui huyu ni nani. Gachagua anapenda, goja nimueleze. Anasema ni mtoto wa Mau Mau. Hakuna mtoto wa Mau Mau alikuwa dio. Huyu ni mtoto wa mpishi wa wazungu. Sawa. Baba yake alikuwa anaitwa boy, kama ya boy na mzungu. Akakula minovu yote ya mzungu, alafu yeye akafanywa dio. Sasa natuambia yeye ni Mau Mau. Hakuna Mau Mau.